Karibu katika sehemu ya kwanza ya somo la Kiingereza ambalo linakwenda kufundishwa kwa Kiswahili, na leo hii tunakwenda kuangazia kanuni mbalimbali ambazo zitakuwezesha kujibu maswali ya Kiingereza. Tunaanza na kanuni namba moja ya simple present tense, wakati wa mazoea. Kabla hujaendelea kufanya chochote, make sure una subscribe kwanza, alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu au video zetu nyingi nyingi zaidi. Sasa simple present tense ni nini? Huu ni wakati ambao huonesha tendo ambalo linafanyika mara kwa mara bila kukoma au kwa kujirudia rudia. Inaweza ikawa kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Unapokutana na swali lolote la simple present tense katika mtihani, utaona viashiria vifuatavyo: moja, daily, usually, normally, often, always, frequently, sometimes, rarely, actually, every. Inaweza ikawa every day, every week, every month, every year au every time. Angalia vizuri swali lako, na kama utaona hilo swali lina she, he, it na nomino zenye umoja, chagua verbu ambayo imeongezewa s, ES au IES. Mfano, she goes to school every day. Tumeona kiashiria cha kwanza every day, lakini kitu cha pili ambacho tumekiona ni she. Kanuni yetu inatuambia tunachagua verb ambayo ina S, ES au IES. Tunachukua goes kwa sababu imeongezewa ES. Ukiona kwenye swali lako kuna I, you, we, they na nomino zenye uwingi, chagua verbu ambayo ni infinitive au muundo wa kwanza wa kitenzi. Namaanisha verbu ambayo haina S, ES au IES, ile ambayo ni first form of verbu, ndio ichague hiyo hiyo. Mfano, every day I get up at 6 o'clock a.m. Hiyo get imebaki infinitive kwa sababu kuna I, na ukiangalia kwenye swali lako kuna kiashiria every. Mifano mingine ni kama water dash at 0 centigrade degrees. Tumepewa verbu freeze. Water is a singular noun, so we add s to the verb freeze, na itakuwa water freezes at 0 centigrade degrees. The sun dash in the east. Tumepewa rise. The sun is a singular noun, we add s to the verb lies, na itakuwa the sun rises in the east. Baraka and Mwajuma dash water every morning. Drink, tumepewa verb hiyo. Baraka and Mwajuma ni nomino zenye uwingi, hivyo verb yetu drink itabaki infinitive. Baraka and Mwajuma drink water every morning. The earth dash from west to east. Tumepewa rotate. Itakuwa the earth rotates from west to east. Kwa nini? Kwa sababu the earth is a singular noun, kwa hiyo tumeadi s kwenye hii verb yetu rotate. I hope you enjoyed the lesson. Tukutane tena katika somo lijalo. Naitwa James Ndanz. Usisahau kusubscribe, na kama utakuwa na swali lolote, ingia kwenye
comment box hapo.